Na leo tuna kujifunza kitu kimoja kinachoitwa factor tree. Na huu ni mwendelezo wa ile section ya nini? Ya prime factorization. Muona mpaka hapo? Tunakumbuka kwa mfano bompeo namba 24 hii, umeona? Tukaomba tutafute prime factorization ya namba 24. Kama unavyokumbuka, tukiangalia namba tasa kuna namba 2, kuna namba 3, kuna namba 5, kuna namba 7 na kuendelea. Kwa tunachofanya sasa, tunaanza namba 2 ya kwanza, tunakuja hapa je 24 inaganyika kwa 2? Ndio, kwa 2 tunapata ngapi hapa? Tunapata 12. Tunakuja tena hii 12 inaganyika kwa 2? Ndio, tunapata ngapi? Tunapata 6. Tunakuja tena hii 6 inaganyika kwa 2? Ndio, tunapata ngapi? Tunapata 3. Tunakuja tena hii 3 inaganyika kwa 2? Tukiangalia hapo ni hapana. Kwa maanisha 2 tushaikamilisha, tunakuja namba 3. Je, 3 inaganyika kwa 3? Ndio, umeona. Mbona tunapata nini? Tunapata 1. Na tukasema sasa tukija katika 1 hapa tuna stop. Umeona? Na tukasema sasa, umeona, hii namba 24 hii, umeona, prime factorization yake tunaziangalia namba zetu hizi huku hizi. Umeona? Kwa hiyo inamaanisha hapa ni 2 mara 2 mara 2 mara ngapi? Mara 3. Kwa wale watabe sasa tukaandika hivi, tukaandika 2 kipeo cha 3 mara ngapi? Mara 3. Kwa sababu nini? Kuna 2 ngapi? Kuna 2, 1, 2, 3. Ila sasa factor tree ni njia ya kutafuta prime factorization kwa kutumia tree. Kwa tree inamaanisha mti. Kivipi? Tunakuja tena hapa. Tunachukua 24, umeona? Tunaanza nayo juu. Umeona? Kumbuka namba tasa zetu ni ngapi? Kuna 2, kuna 3, 5 na 7. Kwa tunaanza sasa kama tulivyofanya hapa. Je, 24 hii inaganyika kwa 2? Ndio. Kwa nini? Kwa sababu 2 mara 12 ni 24. Kwa hiyo unakuja tena hapa ngapi? 2 mara 12 ni 24. Kwa tunaandika hapa kwa hapa kuna 2 na pia kuna ngapi? Kuna 12. Unaona mpaka hapo? Tunakuja tena hii 12 inaganyika kwa 2? Ndio. Kwa sababu 2 mara 6 ni 12. Kwa 2 hapa mara 6 ni ngapi? Ni 12. Kwa hiyo tunaona mpaka hapo sasa tunazidi kupata tree sasa hii, umeona? Kwa hiyo inakuja hapa pap, inakuja hapa pap. Tunakuja tena hii 6 hii inaganyika kwa 2? Ndio. Kwa nini? Kwa sababu 2 mara 3 ni 6. Kwa hiyo tunakuja tena wapi? Hapa kuna 2, umeona mpaka hapo? Na pia kuna ngapi? Kuna 3. Sasa tukishafika hapa sasa, na namba ambazo zimebaki kuna 2 hapa na kuna 3. Hizi ni prime number. Umeona mpaka hapo? Hizi ni nini? Prime number. Umeona? Na kama ni prime number, hapa ndo tunako nini? Tunako stop sasa. Kwa tukiangalia sasa mpaka hapa ni factor zetu hapa kuna 2, kuna 2, kuna 2 na kuna 3. Yaani kama hapa kuna 2, kuna 2, kuna 2 na kuna 3. Kwa hiyo mchoro ambao tunauona hapa sasa, huu mchoro huu ndo nini? Tunauita factor tree. Umeona? Kwanza kabisa inatusaidia kupata prime factors ambazo ni 2, 2, 2 na 3. Na vile vile pia yani upo katika mchoro fulani hivi wa kama mti. Ndio maana tunaita nini? Tunaita factor tree. Umeona? Kwa video inayofuata nitajaribu kusolve maswali mbalimbali kuhusu factor tree. Ile ni simple kabisa yani, ni njia ya kutafuta prime factorization kwa kutumia tree. Kwa hiyo yani hii njia ni njia ya kutafuta nini? Ya kutafuta prime factorization. Muna mpaka hapo? By using what? By using tree. Very simple.